All right, now Environment Cabinet Secretary Keriako Tobiko has lashed out at Deputy President William Ruto and his ally, Elgeyo Marakwet Senator Kipchumba Murkomen, accusing them of disrespecting the president. Now, Tobiko, in a stinging rebuke of the DP, says he, just like him, is just the president's clerk. Be Murkomen mumfikishe. Awe na adabu na mheshimu rais wa Kenya hii. Na hata huyo mkubwa wake ni karani wa rais. Si ni karani wa rais? The deputy president is a clerk. Who should be the clerk. Assistant to a president. Na vile mimi na mheshimu rais wangu ambao mimi ni clerk wake, karani wake. Hata huyo deputy na huyo Murkomen wa mheshimu rais.